Nza mayambunge ya budget ni ya weta iithi wa yikita yulovia ila selekali inabathite itumikendini wa mivango ya vata selekali ni budget ni ya mwaka uo kana ona kutwika President William Ruto nunatangasie budget ni kuolo na silingi bilion ya naimuna miongo mwanza na mwanza mwene kivila wa committee ya budget mwujumbe wa Kiharu ndende Nyoro ni waweta kana besa siya kuandika alimuma JSS on the mengili miongo ina nadhanda tu na kuende siya mvango wa mbolea ya ndivinini no kana kwelia uimi iyithi wa ikitwa onavanini Benjamin Mwaka no kulivote Veno vucho kana mivango ya watila silikali ivanie kuyanisi budget ya mwaka uthi kwa mwona itina wa President William Ruto kutangaza chumwa ni kivitu kana budget ini kuithuwe yolo na silingi billion ya naimwa na miongo mwanza na mwanza mwene kivilo nzama ya mbunge ya budget Dindi Nyoro hainene kilo mbunge ni chake cha Kiharu Nuaweta kana mivango ye ya vata dhi kwa meti na wasilikali kufikia wigwa no kana budget sector nino vika kitwe. Wakenya wametuapia tukanyange polepole kiasi. Wakatuapia hii maneno ilikuwa tufanye kazi na ile pesa iko. Na kwa hivyo itapidi budget ambayo tulikuwa tumepitisha tuiangalie iambatane na ile pesa ambayo iko katika nchi. Sio ndio haki? Na katika hiyo mimi nataka nihakikishie Wakenya kwa sababu tutakata budget yetu na kama bilioni 177 there are things that we have already agreed that even as we cut our budget those issues must remain because they are very important to the bosses of us our bosses who are the people of Kenya no wetakana vadi itwana muvwano ndino alanywa kuandika limo ma junior secondary Nukuithuwa budget ya kuandika alimu a ngili miongwe na nadhanda tu onde kwa wamwendi inuwa mwaka uwa silikali. Vivo na yithuwa hithi olwa. Walimu wetu wa JSS wamekua wamejitolea sana katika kazi yao. Na wote ambao ni 46,000 wamekua interns. Hiyo maneno lazima tusimame nao. Kwa sababu hata tukikata budget pahali kwingine, tunataka haki ya JSS interns itumishwe. Na wapewe kazi ya permanent and pensionable kwa sababu walete wamejitolea kwa muda mrefu sana. Inge Dindi Nyoro onwa thingila kana mvango wa silikali wa mbolea adho wa munini huithuwa huikunikuwa na vanini. Nikuithuwa mbesa hii siikitwa kelo ni kisio cha silikali. Cha kwa ilia wemi liu ondu mwanangitha miundane. Fertilizer subsidy ya 10 billion bado itakaa. Kwa sababu tunataka wakulima wote waendelee kulima bila taswishi. Kuna mambo mengine kama ya barabara ambazo zimekwama na hiyo pia tunaangalia. Chuma ni kivitu President William Ruto unatangazia budget ya mwaka huu ulokuwa shilingi bilioni ya naimwe na miongo mwanza na mwanza. Valakatoa mielo tukauta ni kana parastato miongo na mwanza ni sio kunzwa. Na budget movisi ni manene siunga mwa. Katua mivango inge hilayo ndeva niye kukutana na ngalama yulu ya mekalile. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Vilingi wa mauvo kumavamu sini wa ilovi. Nye, nito wa Benjamin na Mwakam.